na mumbi ene nyaga. Haya Andwa Nyandarua Muriega rengi. Asanteni sana. Ngai ni mwega. Aende shule. Asanteni sana. Tumekurudi tena hapa leo hapa Nyandarua. Na mimi naleta salamu kutoka Nairobi. Kwanza kutoka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Tulikuwa hapa, ilikuwa mwezi gani? Ilikuwa March, sio? Na nilisema tutarudi, sio? Sasa nyinyi sasa hapo mmekwenda kwa mchujo na nimerudi tena. Sasa siku ya leo ni muhimu sana kwa kampeni yetu, haswa yangu. Manake mnasema Baba the 5th. Na leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 na rais. Unajua hiyo? Ile jamaa yuko ile muziki inaitwa leo ni leo. Uko naye? Cheza hiyo sasa. Kama bado natafuta. Sasa tumebaki sasa na siku 94 peke yake. Na tutafika tarehe 9 mwezi wa. Ndio sababu mimi nimesema nimekuja tena kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shawika mara 3. Amkeni twende kazi. Kwanza mimi nataka kutoa shukrani sana. Naongera kwanza kwa wale ambayo wameteuliwa kama wagombezi wa viti katika uchaguzi na kuja. Congratulations. Pili, nataka kutoa shukrani kwa wale ambayo waliwania lakini hawakufaulu. Manake ile vitendo ambayo wamefanya ni ya vitendo ya ushujaa na uzalendo. Atingawaje wewe ulikuwa nataka, mwingine amepewa, lakini wewe uko tayari kumuunga mkono. Hiyo ni uzalendo. Manake hata kama tingehenga kafanyika ile mchujo ambaye watu napiga kura, ni mtu mmoja peke yake ambaye angepata tikiti. Tena sasa hili tunaenda kwa uchaguzi tena, kutakuwa mtu mmoja peke yake ambaye atachaguliwa kama MCA katika ward, MP katika constituency, na women rep, na senator, na governor katika county, sio? Hiyo haimaanishi kwamba yule ambaye amebaki haifai. Haimaanishi wewe hufai. Wewe uko na jukumu zingine. Na kuna nafasi zingine mingi pale ambapo utaweza kufanya kazi. Hapa katika serikali ya county, hata serikali ya national huko juu. Tuko pamoja na nyinyi. Sawa? Sawa? Mimi natoa tena shukrani sana hapa kwa mama Sicily Kariuki huyu, ambaye alikuwa amepigania sana. Nimekuja hapa, tumetembea na yeye hapa, walikuwa napigana kabisa na gavana Kimemia, lakini mwishowe yeye mwenyewe amekubali ati sasa mwachie Kimemia aendelea ashike hii bendera ya azimio la umoja hapa. Lakini tulimwambia yeye na wale wafuasi yake yote aunge mkono sasa bwana Kimemia. Nimekubali. Tumeongea na Uhuru, naomba kule ile kazi yake iko kule Nairobi arudie huko. Na baadaye baada tarehe 9 mwezi wa 8
yeye atabaki na sisi katika serikali. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo sasa mimi nataka sisi tufanye kipaji pamoja. Nyinyi hapa sasa ndio watu wangu. Mimi nimekuja hapa sio kama ODM. Nimekuja hapa kama candidate ya azimio la umoja One Kenya kwa uchaguzi inakuja. Mimi ndio presidential candidate. Mara ile nyingine iliyopita 2017 mlikuwa na presidential candidate Uhuru Muigai Kenyatta. Sio? Sasa ile Uhuru ni baba sasa. Kwa hivyo nyinyi sasa ni wanajeshi wangu. Hapo chini. Hapa katika county na tena katika constituency na katika ward. Sawa sawa? Nataka tuwe hapo sasa na kamati katika county, nyingine katika kila constituency, nyingine katika kila ward. Sawa? Alafu sasa hao wote wanahusiana sasa direct kutoka kwa county na headquarter yetu ya azimio la umoja. Na hapo tuko na Bwana Tuju. Umeona yeye Bwana Tuju hiyo? Na Wakairu. Hao unaona hawa? Sawa sawa? Sisi najua ya kwamba katika vita inahitaji silaha. Sio? Na silaha mtapata. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Simama imara. Usiwe na baridi ati wewe sijui nini utashindwa. Ukienda kwa vita na wewe huko na hali ya wasiwasi utashindwa. Sawa sawa? Azimio ni jeshi kubwa. Angalieni kutoka pande ile ya Nyanza, ingie magharibi huko, pande la Ufa hapa, enda kule Pwani, kule Ukambani, kule hapa Eastern huko mpaka North Eastern, anapokuja hapo nini hapo Nairobi, yote ni azimio. Sawa? Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, uko ndani ya jeshi ambayo itashinda vita hii. Sawa sawa? Usiogope ati mimi si nini, ni mimi peke yangu namna hii. Hapana, wewe baba yuko nyuma yako. Sawa sawa? Hata kama umeshindwa pale, wewe ni mwanajeshi wangu. Unaelewa? Sawa sawa? Kwa hivyo mimi nataka watu wetu wawe na message nzuri ambayo wanapeleka. Wacha sasa nieleze nyinyi mambo ya azimio la umoja. Azimio la umoja ni mseto, a coalition ya vyama. Vyama vimekuja pamoja, alafu wameunda azimio la umoja. Hii inaitwa pre-election coalition. Kuna namna mbili ya coalitions. Kuna pre-election coalition, then there's post-election coalition. Pre-election coalitions are formed in presidential systems of government. Post-election coalitions are formed in parliamentary systems of government. Iko tofauti. Unaona parliamentary systems wanachagua prime minister, waziri mkuu. Wanatawala waziri mkuu. Lakini waziri mkuu yeye mwenyewe ni mbunge. Hakuna uchaguzi ya urais. Lakini katika presidential systems is when the political parties form a pre-election coalition so that they can consolidate the votes to win the presidential elections. So that we find here the supporters of Jubilee, supporters of ODM, supporters of NAC, NAC Kenya, Wiper, na kadhalika wote wanakuwa kuja pamoja kupigia kura kwa candidate ya azimio la umoja. That is what it is. Alafu baadaye wakimaliza wana form ile coalition government. Lakini katika parliamentary systems
Kila chama inaweka mtu yake katika campaign. Kila constituency. Baada ya uchaguzi, kama hakuna chama moja ambayo imepata viti ya kutosha ya kuunda serikali peke yake, yani 50+1, sasa ndio wanafanya sasa negotiations ya ili wapate majority. Sasa nasema wewe umepata ngapi? Mimi hivi. Wewe na ngapi? Leta. Wewe na nadi? Leta. Alafu sasa mpaka itoshe iwe zaidi ya 50%, ni sasa wanaenda kuunda serikali. Hiyo negotiations inaitwa horse trading. Wewe umeleta ngapi? Umeleta hii. Unataka nini? Mimi nataka waziri wa afya. Idara ya afya. Na wewe unataka idara ya fedha. Wewe unataka idara ya miundo msingi, infrastructure. Wewe unataka nini? Unataka defense na kadhalika. Alafu kwa kikubaliana sasa wanakubali kuunda serikali ya mseto. That is what is called post-election parliamentary coalition. Sasa yetu hapa ni ya presidential coalition. Ni sababu tuko na vyama vingi. Na vyama wako hapo ndani. Sasa kama sangine mnaweza kuwa hapo, tuko na Jubilee. Nimeona moja hapa na Kenya iko hapo. Pande nyingine tumekuwa namna hiyo. Wanafanya kampeni kwa constituency moja. Tumekubaliana pale mimi nimepita. Ati baada ya mwezi mmoja baada ya kufanya kampeni, tunafanya ile kitu inaitwa opinion polling. Tunaona ni nani ambaye yuko juu zaidi kushinda mwingine. Tukaona kama mwingine yuko juu na ile ako hapa, badala ya kugawanya kura hiyo, nimwambia fulani wewe wacha yule mwingine moja aende ya yule ambaye kuna nguvu zaidi, ili tusipoteze kiti kwa wale wapinzani wetu. Tumeelewana vizuri? That is what we're going to do. Ana sasa nyinyi mtapata ile manifesto yetu ya azimio la umoja. Itatengenezwa, itakuwa tayari, na karibu mtapata hiyo ambayo imeweka ile sera zetu ambayo tutatumia kwa hii campaign ambayo tunaelekea. Tayari tuko na 10-point agenda ambayo tumechapisha tayari. Hiyo vile vile mtapata wakati huu, lakini ile manifesto comprehensive na summarized version itakuja ndani ya siku 10, ambayo utaona sera yetu kwa upande ya matibabu, kwa upande ya miundo msingi, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya afya na elimu na kadhalika. Nyote hiyo mtapata hivi karibuni. Alafu sasa hiyo ndio mnakwenda kuongea naye na wananchi huko chini mashinani, ili tuweze kuinua watu wetu na wananchi waelewe vizuri tofauti baina yetu na wale wengine. Wale ambao wanaongoza juu ati chini juu, ati bottom up. Ni maneno matupu ambayo haina maana. Sisi tuko na sera kamili kwa upande ya elimu. Tumesema ya kwamba kila mtoto katika taifa letu atapata fursa sawa kuanzia nursery mpaka katika chuo kikuu. Kwa upande matibabu tuko na baba care. Nitasema zingine katika ile mkutano tunaelekea baada ya hii. Hapa leo ninasema nataka tu naongea na nyinyi juu ya kazi yenu ya katika uchaguzi ambao inakuja. Hii ambayo inakuja. Nataka nyinyi nyote muwe bebe bendera. Na bebe bendera ya ukombozi. Tunaongea siku hizi juu ya ukombozi wa 3 wa taifa letu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ilitoa wazungu. Wazungu hawakutoka hapa kama alikuwa anapenda. Na hii yote pale mko Nyandarua hii ilikuwa inaitwa White Highlands. Kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon, yote ilikuwa inaitwa White Highlands.
walitoka hapa wakilia macho. Manaka ndani hapa ndio mlikuwa pale inaitwa the Happy Valley. Kuna vitabu vingi zimeandikwa juu ya hiyo Happy Valley huko Ulaya. Hawakupenda kutoka hapa, lakini walilazimishwa kutoka. Hiyo ni ukombozi ya kwanza. Ya pili ilimaliza utawala ya kidhuluma, ya kimabavu, ya kiimla. Ikaleta katiba mpya. Nakumbuka kulikuwa wakati mwingine walikuwa naweza kutuzi rais. Walikuwa naweza kutuzi rais. So walikuwa nasema hapa ati kusema ni mtukufu rais. Nasema juu zaidi. So nakumbuka hiyo. Enzi hiyo. Wakati simba alikuwa na meno na makucha. Kusema ngwe ndani. Ngwe ndani. Sio kumbuka hiyo. Lakini hiyo sisi tumekwenda mpaka tumeng'oa meno ya simba hiyo na tukakata makucha. Sasa ni simba kibogoyo. Sasa simba kibogoyo sasa. Hiyo ilikuwa ni kazi yetu. Sasa ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. The economic liberation of our country. Tumalize yale madui wetu matatu makubwa. Mambo ya ugonjwa, ujinga na umaskini. Ignorance, poverty and disease. Hiyo ndio ukombozi ya tatu. Na hiyo ndio azimio la umoja inataka kufanya. Na tumesema ya kwamba tunataka kuunganisha watu wetu kwanza. Huwezi kuleta maendeleo yale tunataka kuleta, economic revolution, kama watu hawajaungana pamoja. Ndio sababu tumeketi chini na Uhuru, tukaangalia pale tumetoka kama taifa mpaka tuko wapi sasa. Mvua hii ilianza kunyesha sisi wapi? When did the rain begin to beat us? Why is it that countries which were our equals at independence have surpassed us and have gone so far? Because if you get that solution, then you know the Kenyan problem, you can solve it. I've been telling them that a country like Korea was equal to Kenya at independence. The GDP of Korea was the same. The per capita of the Korea and Kenya, the same. Literacy levels, the same. Poverty levels, the same. Level of industrialization, the same. Sasa, 58 years from 1963, Korea's economy is 50 times bigger than the Kenya's economy. Korea is now a first world economy. Kenya is still a third world economy. Where did the rain begin to beat us? That is the question we are asking. And that is what we want to resolve. That is what azimio la umoja wants to resolve. Na hiyo ni maana ya handshake baina yangu na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo, sitaki kusema mengi zaidi, mimi nitarudi hapa sasa kufanya sasa kampeni. Nilikuwa nataka kwanza tujuane vizuri, nijue kwamba nyinyi ni wanajeshi wangu. Sawa sawa? Kule katika ward nyinyi ni wanajeshi wangu. Katika constituency na hapa katika county. Maana mkianguka mimi nimeanguka. Tuelewana vizuri? Unaona vizuri? Mkianguka mmeanguka. Kwa hivyo usikuwe na uoga ati wewe weka posta ya Raila kwa nini yako. Weka. Tuko pamoja? Unaelewana vizuri? Mimi nataka mtoke hapa, maana yake nyinyi ni jeshi la ukombozi ya azimio la umoja. Sawa? Sawa sawa? Sasa niko na ile yangu kidogo.